Unafikiria kwa nini kuna cases mingi za single mothers na deadbeat dads? Kwa sababu watu wamechoka pande zote. Pale kwa nyumba kuna mabishano makali. Ukiwa pale mama kuna mahitaji zenye anahitaji pale kwa yule mzee. Na yule mzee anaona huyu mama ana mahitaji mengi na pesa zake hazitoshi. Na mama naye anasema kwa nini huyu anafanya kazi na nipei pesa za kutosha, pesa anapeleka wapi? Mzee naye si ati anapeleka pesa mahali, pesa zenyewe ndio kidogo. Sasa ile mabishano inaleta mtu anachoka. Mzee anachoka, mama pia anasema kuna haja, nikienda nikijifanyia kazi zangu nitaweza kulea hawa watoto wangu. Labda ataenda na watoto, mwingine atawacha watoto. Sasa unaona watu wanafikiria tofauti. Kuna mama akitoka kwa nyumba ataenda na watoto wake. Kuna mama akitoka atawacha. Sasa yule anaacha, yeye ameenda kivyake. Ameacha huyo mzee kwa sababu tuko na yeye na hataki kushughulika. Na ule ule mwenye anaenda na watoto yeye anaona uchungu. Aisee, acha watoto wake, anaona baba atawa mtoto mwingine, watoto wateseke kwa mkono yule mama. Kwa sababu mzee naye akishabaki peke yake amechoka akili. Wazee mara nyingi ni akili wamechoka. Si eti sana wanahepa. Kuna venye wanachoka. Ile maisha ya watu wetu wa kitambo walikuwa nayo ilikuwa tofauti sana na hii. Kwa sababu kitambo mama alikuwa anakubali kuishi nyumbani. Na sasa hata ukikubali kuishi nyumbani, hata ukilima hakuna mazao shambani. Shamba nazo zimekuwa kidogo. Alafu pesa ni light. Haitoshi mahitaji. Sasa mzee anachokanga haraka. Mtu mwanaume ni kuchoka, anachoka haraka. Hata mimi nikiongea na wewe, mimi ni single mother. Ndio maana hiyo story naweza iongelea vizuri. Na nimekaa single mother for 10 years now. Niko na watoto, nilibaki na watoto wanne. Kama firstborn alikuwa class 6. Na sasa hii firstborn amemaliza shule. Second born alihangaika kidogo kwa form 3. Third born amefanya form 4 sahi. Fourth born ako form 2. Wow. Alifaa kuwa form 3 sahi. Na sasa mimi kitu naona si ati namlaumu yule bwana. Ni waume wanachoka. Hata ukiona amechoka mpaka anakuacha hapa, anaenda kwa mama mwingine. Si ati huyo mama anamfanyia nini mzuri. Ni kwamba pale akienda aitishwe vitu mingi. Lakini wewe utamuitisha kwa sababu mahitaji yako. Yule hata muitisha kwa sababu anamuitisha ya nini? Naona. Sasa nafikiri ananyakua. Lakini ni kuchoka. Umeshajaribu kurudiana? Kwa nini? Kufanya nini huko tena? Si kwa sababu ni baba wa watoto unaona? Hata sirudi. Wa? Hata yeye hata tukumbukani. Hata nikumbuki. Na watoto? Watoto? Oh, 2017 nilipitia shida sana. Halafu mtoto wa tatu akaniambia mama, alikuwa form 1. Aliambia mama, nimefukuzwa shule, nimechoka. Nitafutie baba anilipie school fees. Sema ni sawa. Kuna mtu najua anaweza mfikia. Nikapiga simu, nikapewa huyo jamaa, nikamwambia fulani. Anambia fulani, mtoto wako form 1 na anahitaji school fees kutoka kwa baba yake. Sikupata majibu. Tulingoja na yeye. Majibu hiku kuja akafika form 2. Alipofika form 3 akaniambia sasa wacha tu stories za baba. Lakini hao wengine hawaulizi. Hao wengine wamenyamaza tu. Oh, well, understand. Pole sana. Nilipona.